Alhasil, nataka tufahamu kwamba ibada tulionayo ni ibada kubwa, na si jambo la kudhihaki ibada hii na kuiona mchezo na kuifanyia mashara tukaitekeleza kwa mazoea. Tufunga kwa sababu tumekuta watu wakifunga, wazee wetu na babu zetu, baba na babu na wengineo katika jamaa zetu waliotangulia, tuliwakuta wakifunga na sisi tufunga kimazoea. La, ni ibada adhima, na hili jambo watakiwa vijana walifahamu sana, kwa sababu huu sasa ambao umeingia unawatoa wengi katika maadili yaliyo sawa sawa ya dini na kuwapeleka mahali ambako siko, na kuyadhihaki mambo ya dini na kuyaona si chochote, ni kama mambo ya kizamani yaliyopitwa na wakati. Mambo ya dini si mambo ya kizamani yaliyopitwa na wakati. Kushikamana na dini ndiyo usasa hasa, na ndiyo maendeleo, na ndiyo faida katika dunia yako na akhira yako. Kuna watu wanaona aibu kusema kwamba amefunga. Hata amefunga anajifichaficha kuonyesha kana kwamba ni mambo ya kizamani ya kishamba kufunga. Wewe kijana mzima wafunga, wafunga nini bwana? Haya mambo ya wazee. Fikra hizi zinataka kuingizwa kwa vijana, na baadhi ya vijana zimewavaa fikra hizi. Kwa hiyo unaona kwamba jambo la somo hili ni jambo, ni mambo tu ya wazee wazee, mambo ya watu ambao hawana shughuli za maana za kufanya. Wewe ukiwa na mambo yako ya kisawa sawa uwezo kukaa ukafunga. Na wengine kwa sababu ya uroho na ulafi wakawa wanasingizia maradhi. Wakikaa na watu wa dini au watu ambao wanawaona haya wanasingizia maradhi na hawaumi, na kujifanya kusikitika, angekuwa mimi mzima mimi ningefunga bwana, lakini unajua anasingizia maradhi na hana, ili ajipe nafasi yeye kula na kufanya mambo yake mengine.